Ni matumaini yangu kwa umekuwa na siku njema kabisa mtazamaji. Karibu tuweze kuangalia matarajio hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Maeneo mengi hapa nchini yameendelea kuwa makavu na mvua nyepesi zimeanza kunyesha katika maeneo ya visiwa vya Unguja na Pemba na hususan katika kisiwa cha Unguja. Picha satellite inaendelea kuonyesha upungufu wa mawingu katika maeneo mengi hapa nchini. Hali ya mawingu kiasi kionekana katika maeneo ya ukanda wa pwani pamoja na yale ya nyanda za juu kaskazini mashariki. Usiku wa leo tunatarajia kuwa maeneo mengi hapa nchini yatakuwa makavu na yenye hali ya baridi zaidi ikiwa katika maeneo ya miinuko na maeneo ya mkoa wa Mara yatajua kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache. Kwa siku ya kesho tunatarajia kuwa kutakuwa na hali ya mvua nyepesi katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Tanga na visiwa vya Unguja na Pemba, ngurumo za radi katika maeneo ya mkoa wa Mara. Maeneo mengine ya nchi yanatarajiwa kuendelea kuwa makavu. Mtazamaji, tunatarajia kuwa kutakuwa na hali ya upepo mkali na mawimbi makubwa. Hivyo watumiaji wa bahari na wakazi wa mwambao mnashauriwa kuchukua tahadhari. Upepo unatarajiwa kuvuma kutoka kusini kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Upande wa ziwa Victoria upepo unatarajiwa kuvuma kutoka kusini mashariki kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa na hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo madogo. Viwango vya juu vya joto kwa siku ya kesho hapa nchini ni kama tunavyoona katika ramani hii, hali ya baridi zaidi katika maeneo ya miinuko ya nyanda za juu kaskazini mashariki na nyanda za juu kusini magharibi. Jua litaanza kuchomoza mapema zaidi katika mji wa Tanga na Pemba saa 12:34 na kuchelewa kule Kigoma saa 1:11. Jua litazama mapema zaidi katika mji wa Mtwara saa 12:07 na kuchelewa kule Kigoma saa 12:59. Barani Afrika, kiwango cha juu zaidi cha joto kinatajwa kwa nyuzi joto 38 katika jiji la Khartoum. Asante kwa kuwa nasi, tunakutakia usiku mwema.